nyumbani uzuri kwamba ukifika hata mazingira yake. Shafiki, ah, baba nyumba. Wema. Wema, shikamoo bwana. Bwana, huyu ndio mzee wangu mwenye nyumba pale. Huyu ni ndugu yangu, tunaenda naye pale nyumbani, kuna mazungumzo tunaenda kuzungumza. Ndugu yangu. Unaenda naye pale nyumbani kwangu mimi? Tuna mazungumzo, ni ndugu yangu. Tunaona tunafanana. Kwani vipi mzee? Asha vipi pale kwangu ama? Yeye vipi? Nimekuja na mgeni na ama vipi? Prince was on top of you. Anaonekana tu huyo. Kwani vipi? Sasa ndugu yangu toka lini akawa alishababi? Shafia hapana, nyumba ile utanilipulia ile. Shafia hapana, Shafia. Kwa inavyoonekana tu ile nyumba utanilipulia. Hata mimi nitakulipulia kivipi? Huyu ni ndugu yangu. Yaani kipi kinachofanya aonekane ugaidi? Wewe unakuja na urafiki na mtu kama huyo? Sasa ni ndugu yangu. Sasa nitakataa undugu? Na tunaenda pale nyumbani pasta. Ndugu walanji kama. Hapa nyumbani na mama. Sasa na mama mimi naenda wapi jamani? Ndugu wangu mwenyewe. Ile ndio hivyo hivyo.